ametokea ya kutokea. Wengi wetu tunafahamu yaliyotokea. Ndoto za mahujaji takriban 80 zimepeperuka. Wako waliopata shock wakafariki. Wako waliopata shock wakaparalyze, na wako ambao wanaishi lakini hali zao sio nzuri. Sayyid Abdul Qadir Al-Ahda Al-Amenituma ameniambia kwa kuwa ndoto zao zimepeperuka, matumaini yao yamekwisha kata tamaa, basi hao leo Al-Hikma Foundation tutawafuta machozi kwa kadri ya uwezo wetu. Tunawapa tiketi 10 za kwenda hija, 5 kwa wanawake na 5 kwa wanaume. Takbir! Kwa kuwa wana grupu lao, wana kikundi chao, watatutafuta, tutakaa na viongozi wao makao makuu ya Al-Hikma Foundation. Baada ya hapo wao watachagua wanawake 5 ambao ni wanyonge zaidi katika wale waliowekeza katika kampuni ya Mr. Kuku kisha hawakufanikiwa. Na pia upande wa pili watachagua wanaume 5 wanyonge ambao waliwekeza katika mradi wa Mr. Kuku kisha ndoto zao zikapeperuka. Al-Hikma Foundation tunafanya hivyo kuwatoa dhima mashehe zetu ambao waliwahi kuitwa katika ukumbi wa NSSF Ilala na jukwaa la hija wakishirikiana na Mr. Kuku chini ya ugeni rasmi ya almarhum Sheikh Suleiman Amran Kilemile. Allah amrahamu na amlaze pahala pema peponi. Mashekhe wakaelezwa mfumo mzima wa kuwekeza, akina Sheikh Taha Suleiman Bani, Allah muhifadhi, wakatoa majibu kwamba ikiwa mnavyotuambia ndivyo ilivyo, uwekezaji huu hauna matatizo kisheria. Huenda baadhi ya watu waliwekeza baada kuona mashekhe tulikuwa mstari wa mbele. Kwa kuwa mashekhe hatuna uwezo mkubwa wa kuwafidia wote, ingawa sio sisi tuliochukua haki zao, haki zao zimepotea katika mikono ya Mr. Kuku. Sitaki kusema yaliyotokea wala kuyarejea. Sisi tutawafuta machozi watu 10, wanawake 5 na wanaume 5, kwa min ajili ya wale waliokuwa wahanga wa Mr. Kuku. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa, tunaye Abbas Mtemvu, kaka yetu huyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, yuko Mzaramo mwenzangu, kumbi la moto, yuko wapi? Ila yeye hana kisokoro kwinyo, mashallah, mstahiki meya huyo wa jiji. Tunaye DC Mpogolo, rafiki yangu huyo, leo kapiga vitu mashallah, utadhani ni shekhe wa mkoa. Tunaye DC wetu wa Temeke, ndugu yetu Mapunda. Ndugu Mpogolo Makunda, nakwambia hii ndio TMK wanaume. Karibu Temeke, shughuli kama hii Ilala haiwezi kufanyika. Labda uwazime uwanja wa Taifa, kama uwezo huo unao tutakuazima. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.